Aliyekuwa mwaniaji wa urais Bwana Peter Kenneth amesuta pendekezo la serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Rais William Ruto la kutaka kuanza kutoa ushuru wa magari ya kati ya shilingi 5,000 na shilingi 100,000. Hii ni baada ya pendekezo hilo kuzindua ushuru wa 2.5% ya thamani ya gari. Bwana Kenneth alisema kwamba ushuru huo una maana kwamba bei ya bima kwa magari itaongezeka hadi 7.5% kwa kila gari kutoka kiwango cha sasa cha 5%. Akiongeza katika kikao cha baraza la wazee kaunti ya Kiambu mnamo Alhamisi, Bwana Kenneth alisema kuwa serikali ingekuwa na washauri waliokomaa wangeielekeza kudumisha tu ushuru wa mafuta kwa kuwa ndiyo inayoweza kunasa magari yote yanayodumu. Alisema ulazima huo wa kunywa mafuta ndiyo mtego wa uhakika wa kunasa magari kujumuika ndani ya ulipaji ushuru. Bwana Kenneth aidha alisema kwamba ushuru wa bima uko na mwanya wa kukaidiwa kupitia wamiliki kuhepa bima za ujumla na badala ya kukata ile ya abiria pekee. Kuhusu swala la bei ya mafuta kupanda ikiwa ushuru huo utaelekezwa kwa wanunuzi, Bwana Kenneth alisema hiyo siyo hali. Alisema kwamba pendekezo la kutoza ushuru wa 0.5 lina umaarufu kuliko la kupendekeza 5%. Bwana Kenneth alisema kwamba ni lazima sekta ya kiuchumi zitozwe ushuru lakini siyo kiholela. Nikiripotia stesheni ya Simon Mark TV kutoka hapa kwenye mtambo wa YouTube, nikikuomba kwa unyenyekevu ubonyeze kidude cha subscribe na pia utufuate kwenye Facebook na TikTok, Simon Mark TV. Ni mimi wenu Simon Mark.